Thank you.
Maana hata shida imekuja anajiuliza imekuja kwa nini? Because when problems come unto him, he questions why unto me. Na kama ile niliungama. Because I repented these cars. Dhambi ile nikatubu. And I repented these cars here. Anajiona moyoni. He feels in his heart. Astahili kuwa na shida ile na shida. He doesn't deserve to have any problem around him. Sijui ya kwamba tuko vitani na mwovu shetani. Not knowing you're fighting against the devil. Tojapo kusudia jema. Though you decree to do something good. Yeye anawaza kinyume. He's thinking contrary to that. Ni wewe usimame. It's upon you to stand firm. Kuamini Yesu ni Bwana. And believe Jesus is the Lord. Kaze kwenda mbele. And moving lakini onward. Lakini pingamizi ziko. But objections are there. Kupingwa kuko. Objections are there. Kutofaulu kuko. Lack of success is there. Kitu kikubwa kinatakikana kwa mwanadamu. The greatest needed in one by. Uvaa ngao ya imani. Overshadowing yourself with the shield of faith. Ndio utaishinda dunia hii. That's when you will overcome this world. Kama alivyosema. As he said. Katika waraka wa Petro wa kwanza tano. In 1 Peter 5. Hallelujah. Hallelujah. Hata ni Johana 5 nafikiri. Waraka wa Johana wa kwanza tano. 1 John 5. Anasema kushinda kwa ulimwengu. He says overcoming the world. Ni imani. Is faith. Kupenda na kuamini. Loving and believing. Hallelujah. Hallelujah. Lakini wasema kwa nini imekoeje? But you question why, how did it happen? Ni wara kwa Johana wa kwanza 5. 1 John 5. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo huyo amezaliwa na Mungu. He says everybody believing Jesus is the Christ is born of God. Mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo. One believing Jesus is Christ. Ni Bwana huyo ndiye amezaliwa na Mungu. Is the Lord normally is born of God. Na kila mtu ampendaye yeye mwenye kuzaa. And everybody who loves him will be begat. Anampenda hata yeye mwenye kuzaliwa na yeye. Loveth him also is begotten of him. Utasemaje unaamini Mungu? How will you say you believe in God? Na Kristo Yesu humwamini. And you don't believe in Jesus Christ. Uone anaweza hili. You don't feel he's able to do something. Lakini Mungu ni mweza. But you say God is able. Hapa Bwana Yesu uone anaweza. And you don't feel Jesus is able. Basi muamini Mungu. So you don't believe in God. Aaminie kwamba Mungu ni mweza. One believing God is able. Basi. So, hata aliyemzaa yeye, even one who begat him, ambaye ni Kristo Yesu Bwana wetu, that is Jesus Christ our Lord.